Muririgeti kia ungabana kaunti ni adharakanithi Professor Erastus Njoka ni amenereti uriti NGUGI buangabana wanande wa kaunti umudhomi NJUKI. Akiuga guti NGUGI aritete kuoneka kwa miaka iwe dhiretwe ari ngabana. Njoka ugete ngabana wanande atiomba gutariri ya NGUGI iri aritete na kigena kira dhirikari yawe ya mukirete kwa miaka iwe edhiretwe ari utongeriene. Netete na ambere na kuiringira ndebe akiuga kumane na kigena kia mbijioni mwake o mwaka. Nombete waka university nene ndene ya kaunti u Samu Gaishima ni akurikidhia. Ninakushukuru kwa sababu ya mlinzi wake. Wiraya miaka 5 ya utongoria bwa gavana wa kaunti ya Tharakanithi Muthomi NJUKI nibuthiritwe imuririgitige ku Professor Erastus Njoka ora aigitwe ari munini wa chancellor wa university ya Chuka mbere au mawirani enu athongera chiachani Njoka ariuga amona kuigwa thirikari ya kaunti ya Tharakanithi nepeja kwambia itakunyera chiringi bilioni 5 wa kila mwaka kuma kirikige na kia thirikari nene NJUKI ationa ni murandi nomwe okubwi ya chiringi milioni nwa mirongo jiri kaunti ngima. Kaunti yetu, kwa sababu ni yetu, inapata 5 billion, 3 times what you can get. Nikikuuliza katika wandi yako, pale umetoka. Nikikuuliza Mugwe, umeona kitu ya even 20 million, kile kimejengeka, hakuna. Ukienda Magumoni, uende huko Tharaka, uende Mara, hakuna mahali utapata. Ninauliza, je, pesa hizi zinaenda wapi? Ariuga, wekiri utongoria bwakebwa university ya Chuka, nato magirabwe Gambia inkai ira apeja kwa wakira mwanka. Untuburabwa mutethirie waka university iraiga rurite mukarie wa mochi wa Chuka, na nkuruki akanduongi kathomba cha university nu. Pale Chuka University, nimekuwa nikipata 1.3 billion kila mwaka kutoka kwa serikali. Nimejenga university ya Tharaka, nimejenga ya Chogoria campus, nimejenga Igembe, Embu campus, kuna nyumba kubwa sana ya university iko Nairobi, ya 500 million. Hata iko huko tunatengeneza campus, university yetu nimejenga manyumba makubwa, kama manyumba manne. Yote ni ya over 1 billion. Ariuga, otomeri bububu agirubu ambia cha mwinge, ibu akwenda kureta kire utongori ya badhirikari ya kaunti. Ili ni onyeshe ya watu vile pesa inahitaji itumiwe, ili baada ya miaka 1-2, tuwe na Singapore huku kwetu. Tuwe na maisha mema. Tuwe na maji kila mahali, ili watu walime na wapande miti. Tuwe na barabara njema. Ariuria aringi kura batika enerwe na ambia iraba kune nkero acha kubainga medho kenda bachoki ya dhirikare nu. Akiwaga mbia inunwa wa irachi ya gochi ya bateri kubarudhira maendeleo. Hizo unasikia billions. Zimewekwa kwa mifuko ya watu. Sasa watu wanaitwa, wanapatiwa. Wanaitwa, wanapatiwa. Wanaona kama wanatendwa vizuri sana. Na hiyo ndiyo ingefanya kazi hiyo. Njoka ariti ndeto inoka gitaka ndiunga yake kanchani ya Gospel Celebration Church muchi wa Chuka. Nkiripotera weru weekendi kumage chigobunge ya Chuka Egamba Ngombe mbita wa Samuel Gaishima.